Amen. Ni zaidi ya hiyo. Amen. Basi Bwana anasifiwa sana. Hiyo kusikike kuna watu wako live. Watu wako hai. Bwana anasifiwa sana. Amen. Kwa sababu sisi tuko hai na ndio tunatakiwa tu towe dhabihu iliyo hai. Bwana anapewa sifa. Amen. Kwa wageni naitwa Pastor Jeroge. Mimi ni mmoja wa huduma hii na namshukuru Bwana asubuhi ya leo kuona nyuso zenu. Praise the Lord. Ni wakati mrefu ambaye tumekaa bila kuonana na ningetaka unipe masikio yako ni kwa sababu sina muda mrefu sana wa kukaa mahali hapa. Nataka ni kwa muda huo mchache tuweze kugana na tutabarikiwa na Bwana. Bwana nasifiwe sana. Praise the Lord. Kwa hivyo namshukuru Bwana kwa kuwaona nyinyi wote. Nashukuru Mungu na ninaona katikati yetu kuna wageni ambaye wako mahali hapa siku waacha lakini nimekuta umeongezewa. Bwana nasifiwe sana. Amen. Lazima injili iendelee. Ni kwa sababu Yesu ndiye huokoa. Bwana ni agosho mno. Na yeye ndiye hufuta watu kwenye kutoka kwenye dhambi na kuwaleta katika uzima. Bwana nasifiwe sana. Amen. Kwa hivyo hiyo ni kazi ya Bwana. Praise the Lord. Yeremia alisema Bwana alinifuta nami nikaitikia na akanishinda nguvu na akanileta kwake. Bwana ni agosho mno. Hii sio jambo la kutokana na wewe. Amen. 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 Wokovu ni kitu ya dhamana na ni kupewa tumepewa. So ni lazima tuwe very careful. Usione kama ni jambo la kufanywa hivi hivi hivi. Bwana ni agosho mno. Praise the Lord. Wakati Esau aliuza birthright, isn't it? Hedirie ulithadi wake. Hapo ndio alikuja kugundua kile ambacho alikuwa nacho na tayari kimefanya nini? Kimeenda. Bwana asifiwe sana. Nikikwambia wale ambaye wamekuwa wamekoka na tena wakarudi nyuma wakikwambia yale ambayo mambo kukutana naye hata unaweza kanda ni ya Bwana. Bwana ni agosha mno. Unaweza fanya bidii kukaa katika Bwana. Unajua shetani kile kitu uko naye wokovu. Anajua sasa akikuletea mambo ya kuregea regea regea hebu onaga tahatari ndugu yangu ikiige. Bwana ni agosha mno. Bwana nasio sana. Ukibackslide utaona. Bwana ni agosha mno. Kwa hivyo adhuhuri ya leo ni vizuri tujichunge na tujue kile ambacho tumepewa ni kitu ya dhamana. Abia jirani yako ile uko naye ni kitu ya dhamana. Abia vizuri. Ni kitu ya dhamana. Bwana nasio sana. Ni kwa sababu hakuna lingine tunaweza gawa hapa duniani. Yekereti yohonoki. Bwana ni agosha mno. Nami niko na furaha ni kwa sababu nimeokoka. Na inaendelea actually wokovu. Biblia inasema kwamba natufanyie wokovu wetu kazi. Bwana ni agosha mno. Kama vile Dominic huwa anafanya kazi yako, hivyo ndivyo natakiwa hata wewe ujichunge na uangalie wokovu wako. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu kuna mapepo na maroho inataka kuimba hiyo wokovu. Bwana ni agosha mno. Wakati Ibrahim alikuwa na Bwana amtolee dhabihu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika Genesis 15 utayasikia haya mambo. Na alipoandaa vizuri ile dhabihu Bwana alikuwa amemwambia amtolee, basi wanyama wakaanza kuingilia hiyo dhabihu. Bwana asifiwe sana. Nuhu ndugu yetu Ibrahimu aikalilia akeliraga dali sio sio dago dokia. Mwadhali ya gozo wa Shalom. Delisio sida mbubo ukia. Kigoko na keu. Akikara akiridaga. Akakaa akirida. Akarida akarida. Baka Bwana alipo kuja. Na akaipokelea. Sema amen. Amen. Kwa hivyo nazi tuji. Pia nguvu. Ni kwa sababu bado hatujafika. Fawa ingiri ya tirere. Wendali ara akinya. Mwadhali ya gozo muno. Amen. Hallelujah. Na hali ingiri ya tirere. Nindu ite nimepigana vita. Iliyo chema. Na sasa tu.
tumaini langu nimeanza kuliona. Haleluya. Baba Ivans akaanza kuona ile ambaye taji ambaye amewekewa. Na sio peke yake, na wale wengine watakaye kufa wakiwa ndani ya Kristo. Sema amen. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba bado hatujafika, tuko biuni na tunaomba Mungu atupe nguvu ili tuweze kupigana vita iliyo tema. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Bwana abariki sana. Praise the Lord. Amen. Na siku ya leo ningetaka kusikia hali ya kufa. Kufa na kufufu. Sema kufa na kufufuka. Yes, hiyo ndio message niko nayo leo. Na ningetaka tusome maandiko yale ambaye tatuelekeza hapo. Then wa ifuku ya Akorosai. Wakorosai tatu. Akorosai tatu. Hakuabiriria. Basi mkiwa mfufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wacha nisome na hii yangu. Haya, inasema hivi. Hakire ogwadi. Mungu koro ni mwali ukirio hamwe na Kristo. Hani watu ambaye walikuwa wamekufa lakini sasa wakafufuliwa pamoja na Kristo. Noki madagai maundu mari iguru kuria Kristo ali aikaire guoko ine kwa uri kwa Ngai. Basi na mutizame na mtafute yaliyo juu mahali Kristo ambaye makaa. Amen. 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 Haya. Kuria Kristo aikaire. Ikiwa mlikufa pamoja na Kristo na mkafufuka pamoja naye, na mtizame yaliyo juu mahali Kristo ambaye amekaa. Sema amen. Amen. Wakati nilipokuwa nikiyatafakari haya maneno, naona ni kama ni watu ambaye walikuwa wameangaziwa na nuru ya Bwana, lakini kukawa kuna mambo yalikuwa wanayarudia, wanayarudia. Bwana asifiwe sana. Ndipo Paulo akawaandikia angekoro. Unaona hapo kuna tazwizi. Amen. Amen. Unasikia? Amen. Hali na tazwizi ya kuonani ya terere. Hao watu kuna mambo ya ambaye ya halianza kuyarudia yale ambaye walikuwa wameyaacha wakati walipo peana maisha yao kwa Yesu. Mwamani agosho muno. Haya. Ikasema hivi. Hebu soma mstari wa pili. Yafikirini yaliyo juu. Sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa aliye hai, uhai wetu. Ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Amen. Rubo yake imado mali amale igoro. Na mutigage kuruguya maria marithi niondo ni mwakuire na guomwa wanyu ni muhithe hamwe na Kristo theini wa Ngai. Na rilia Kristo we uria uri muwe witu akonanio hedio ona inywe ni mukonanio hamwe nake we na riri. Bwana asiye sana. Yani Paulo ana endelea kuwahimiza mutizame yaliyo juu na mutigaroboye. Mwadhani agosho muno. Musije sana mukaingilia mambo ya hapa duniani. Amen. Na sisemi hatutafanya kazi. Ruben. Hati wambi unajua kuna watu ambaye walipo hubiriwa makenyita ijiri na ajira ya mahitia. Magibodeka wakatengeneza ati Zayuni ni hapa. Wadhani ya mwosho muno. Zayuni ni hapa. Na hata walikuwa wanaongea
lugha zingine. Wadhani yagosho muno lugha ingine ushurueta go juomo mata. Wadhani yagosho muno akoroni toroweta maigani erero irera. Akoni marito ni magaruritu mageta go dayu. Unaona sasa? Na hiyo Zayuni ilikuwa hapa karibu. Wadhani yagosho bi mahali hapo tunatarajia kwenda ni hapa. Si ni huko Yesu Kristo alienda kutubadilia. Inawezekanaje kuya ati hapa karibu ni hapo ni Zayuni. Wadhani yagosho muno. Bwana asiye sana. Yaani Paulo akawaambia msubirie mare iguru. Na mtazame yaliyo juu mbinguni na ya hapa. Wadhani yagosho muno. Musije mukae ingia ndani yake sana. Wadhani yagosho muno. Na wakati Yesu Kristo atakayefunuliwa mtaonekana mahali pale. Ni kwa sababu mioyo yenu imefichwa ndani yake. Wadhani yagosho muno. Hallelujah. So ningetaka kuwahimiza wapendwa tuyatazame yaliyo juu mbinguni. Wadhani yagosho muno. Ni kwa sababu dunia inaisha. Amen. Na maudumai. Wadhani yagosho muno. Hapa duniani sio kwetu. Amen. Na kuna mhubiri mwingine nilisikia akisema ya kwamba ukinivesti hapa sana na sio vibaya. Wadhani yagosho muno. Netugaga atiriri ati mwadhani chakira kanyumba kega. Bwana nitengenezee. Unajua wewe ndio utakaye peana material. Wadhani yagosho muno. Wewe ndio utatuma material ya kufanya kanyumba kangu nyina wakale. Ulio gakenda gaikare ni hukunia na material. Hello. Wewe ndio utakaye peana material. Kwa hivyo ni lazima tuamuke na tuanze kuyatazama yaliyo juu mbinguni. Wadhani yagosho muno. Amen. Sio mbaya tutakaa, tutajenga nyumba nzuri na tutakaa. Lakini tutisahau, tusije tukakaa hapa tuone kama tulifika. Wadhani yagosho. Nitoni vitu riagedi guku muhuro wa riwa. Wadhani yagosho muno. Amen. Nego kituradie tunaelekea na mambo yetu yamefichwa huko. Wadhani yagosho muno. Maana Paulo kaandika akasema kwamba ni mambo ambayo haijasikika. Amen. Maundu matare mono, maundu matare maiguo. Wadhani yagosho muno. Nimo mwadhani atoigeire kure iguru. Hallelujah. Na kuna mwimbaji mmoja aliba akasema kwamba ati ashoda gereria matuni akitizama juu mbinguni anafikiria kwenda. Wadhani yagosho muno. Ni kwa sababu ukiendelea kuzama katika mambo ya hapa. Na ndugu yetu kuna neno ambaye alitangulia kusema hapa wakati alipokuwa anatuongoza. Akasema kwamba mahangaiko na shughuli za kila siku zinafanya wanadamu wamsahau na Mungu wao. Wadhani yagosho muno. Praise the Lord. Sasa tukiwa hapa ni kutafuta chakula. Amen. Na tusisahau mahali ambapo tunaenda. Wadhani yagosho muno. Unaweza kufanya pata kazi. Uwe hiyo kazi ni kuiabudu na iabudu kiamka asubuhi. Una hata uombi. Wadhani yagosho muno. Na kusio hivyo. Wadhani yagosho muno. Todo duwodo mudu ekagirira. Chango lolote ambaye unakipa kipambele ni kama sanamu. Wadhani yagosho muno. Ni kwa sababu kuna watu ukisoma katika Yakobo 3 utasikia kwamba kuna watu ambaye walikuwa tu wakisema tutaenda mji fulani na tufanye kazi huko na tuopate faida kubwa. Amen. Sasa Paulo akawaandikia kwamba nyinyi ambaye mmesahau. Wadhani yagosho. Nyinyi mmekuwa mkisema haya. Hamjui kivile kutakuwa kesho. Akawaambia mioyo yangu nitake. Wadhani yagosho muno. Tadu yetu wale tuliaka huko kahinda kanini. Tosoke tudhi. Basi akawaambia kwamba hadu habudi au guare. Ni kama Mungu angemwadhania dare wa mureithire. Bwana mapenzi yake yakitendeka tutafanya haya na yale. Lakini sasa mnajichifu mnajipiga kifua. Wadhani yagosho muno. Uhai wenu ambaye
sio kitu hapa. Wadhani ya wakosu. Lakini uhai wetu kifichwa ndani ya Kristo. Kristo atakayedhihirishwa tutapatikana pahali pale. Wadhani ya wakosu. Bwana nasiwe sana. Basi kuna neno lingine tutaendelea mahali uliachia ndio tuone yale ambambo ambaye huwa yanarudia watu. Mstari wa 5 unasemaje? Basi ifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, washerati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo haya huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Hebu rudia mstari wa 8. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote: marakara, hasira, mangoleka, ghadhabu, muku na uovu, na kurumana, na matukano, na kualia maudumadho ni na kanuga, na matusi vinywani mwenu. Bwana asiwe sana. Amen. Praise the Lord. Kiugia kiuga atiriri ni undu ucio ri tuega isiga cianyu iria ire guko thi ta ikuete nacio ni isi atiri umaraya na mereri ya mathoku dutis joru na gwe na kwiriria maundu moru na gucumikira na kuno undu umwe wa kuinamirira muhianano na kumihoya. Hapo si nilikuwa nimwambia kuna mambo ambaye shetani anaweka mbele ya mtu. Wadhani ya washo mbunu. Bwana asiwe sana. Hii kamera ingesumbuka hapa lakini wacha nisimame kwa sababu ya kazi. Bwana asiwe sana. Najua Roho Mtakatifu akija lazima tupenye huku na pale. Amen. Basi kuna mambo shetani huwa anaweka mbele ya mtu. Na inakuwa ni kama sanamu. Bwana asiwe sana. Basi wakati tulipookoka kuna tamaa za mwili zilikuwa zimetuzunguka. Haleluya. Tamaa za mwili tulikuwa tunaamuka tunaenda kufanya kulingana na vile tunasukumwa na haya mapepo. Bwana asiwe sana. Haleluya. Na kuwaza mawazo mabaya. Hiyo ukiraga asiyode wa mashara mukura ora uresi ya maudu moru. Mwadhani agosho mno. Haya. Lebu ule. Araki merati rele. Maudu maa mwode ele. Ona kawashio maiki. He. Kwa tari rio horo wa muku. Inasemaji na usikize vizuri. Lakini sasa ya wekeni mbali naji haya yote. Nuri maudu maa magiri. Heri yai. Haya. Mustari wa 8. Hasira. Hasira, unaweza kuwa wewe ni mtu wa kukasirika sana. Ghadhabu na mkuu na uovu. Na uovu maono moro. Na matukano. Na matukano kuna watu wengine wana na kusema wa kama mtu mwingine tulienda kwake akatoa kaza kutukana akatoa. Don't be stupid. Na yeye alitukana. Na hatu wetile negeza tukamu taibia. Na ni kijana wake ambaye ameibiwa na shetani. Imagine ya likuwa ni daktari, veterinary officer. Anyote bagi ya nashoka nyumba. Nafuta bagi ya narudi kwa nyumba. Hafanyi kazi. Na sasa akatunda mahali hili tuwele tukasaidia kijana wake. Aketolela kama kawa hatuwe. Wadhani ya washo munu. Na unajua kuna watu ambaye huu pretend wameokoka lakini bado. Wadhani ya washo. Tulipoenda kuku akafungua mkutano akaanza kusema ni pastor nake kujira pastor yogi. Sasa anaweza anaweka block. Tusimhubirie neno. Mwadhani ya washo. Na kwake kuna shida chungu mzima. Mwadhani ya washo. Unaweza kijana amesomeshwa amekuwa daktari wa mifugo. Unaona tarudu mhudu. Halo. Unaona kama ni jambo la msaa. Mwadhani ya washo mno. Na huyo kijana nakwambia tulienda tukamuombea. Sahi anafanya alirudi kwa kazi. Na hata alikuwa anatoa mabali, yaramu taranguo. Halo?
alikuwa anatoa mavazi. Mother ni awosha mono. So watu tukiwaambia be attentive. Sikiliza neno. Neno ndio litakaye kukomboa. Acha mambo mengi. Jamani. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Amen. Sasa ukijana amerudi kwa kazi, ana duga ng'ombe, Bwana asifiwe sana. So mzee wake alikuwa anasema baba yake alikuwa anatukana. Na yeye alituita kwa mkaa sasa hapo. Eh? Yeye akaja kuwekira akaekira mikiko. Eh? Atoto tikamo hiyo hoto doti anake. Ationa kia le diko ni saa kodokoki. Na norite mshigo wake. Ametoka kwa baba yake akaja mama na watoto. Bwana ni awasho mono. Amen. Bwana asifiwe. Niliambia bibi yake nikamwambia sasa leo kile tu uweka. Hatutakuwa tukifanya kazi ya tulikuwa tunafanya ate mtu tu anasema Yesu ni Bwana na huyo Yesu hana nguvu. Bwana ni awasho mono. Ndio kile tutakayefanya utaingia kwenye nini moja tu. Haleluya. Nikamwambia tutai toko hoyani kuicho. Halo. Sio maombi ya kawaida. Fasi. Ili tuweze ku Oresha shetani una shetani hana nini? Hana msaha. Bwana na sisi sana. Tutoe mahoya ile. Nikienda kwa maisha yako ukiamoshie. Tusirani. Mahina ni mali. Bwana ni awosho mungu. Bwana asifiwe sana. Unajua hiyo kijana aliyokolewa na nini? Ni maombi. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ni adu wake muno. Umwili tu ugereka medicine. Uliokie university ya likani kodi ilikwareka. Eh? Bwana ni awosho muno. Si unaona vile shetani huingilia watu. Todo kumania menyanga destiny ya duriha. Na ni kodo kodo hapo kodo. Shetani huwa naona ungekuwa nini, utakuwa nini. Bwana asiwe sana. Basi mzee akatuigilia sana. Na yeye anasema tu ni wa biguni. Alikuwa anatuambia matukano. Matukano na nini nyingine? Na matusi vinywani mwenu. Na matusi minywani mwenu. Bwana ni roho sumu. Yaani kuwa nyumbani kwa mwangalie lakini sasa ni wewe. Hata jirani yako hawatabui kama wewe umeokoka. Vile unatukana watoto wako. Hii na kumuombeshi. Na wamenya ukitamuka neno hiyo. Si ni mtoto unafanya nini? Unaomba hiyo roho ya ng'ombe. Ndio ndoro limero na hinya. Ndio na hinya ndio wadagiria mtu maudu ma baria aragweta. Ulimi una nguvu. Na kile ambaye utakaye tamuka kinafanyika. Wadhani arogo soko. Hata matusi. Bwana asifiwe sana. Basi nikielekea kumalizia Warumi 6. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha. Sisi tulioifia dhambi taishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake. Basi tulizikwa pamoja naye, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen. Hambi hega muno. Tasokera hukaki. Tuende na uzima. Mstari wa 4. Unasemaje? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa ndani yake. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Kusudi kama Kristo alivyofufuka kutoka wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Amen. Hapo mnakuwa natarajia mseme amen. Amen. Hakere okuo tukiuge atia. Nitutule otu ihagia niguwe wega wa Ngai. Oige hage. He. Turuaga gwikwo uguo. Kaithu aria twakuire tugithenga uhoro ini wa wihia oguthengari.
tungitura atia twihagia kai mutoi ati ithuothe aria twabatithire tutonye thiini wa Kristo Jesu twabatithio twatonyo thiini wa gukua twatonyo twabatithirio tutonyo thiini wa gukua gwake tondu ucio ri twabatithio ni guthikwo twathikirwo hamwe nake gikuinĩ kĩu nĩgetha atĩ o ta ũrĩa Kristo ariũkirio agĩkiuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ hinya na riri wa ithe ithuĩ na ithuĩ tũtũre mĩtũrĩre ya muo mwerũ mwathani arogocwo basi hapa Paulo alikuwa anauliza ni kama swali nĩ tũtũre twĩhagia mwathani agocwo mũno nĩgetha wega wa Ngai ũkĩingĩhe kũthaga gũtuĩka ũguo tondũ rĩrĩ wakati tulipobatishwa tuliingia kwenye kufa kwa Kristo na tena kufufuka pamoja naye Bwana asiye sana praise the Lord. Kwa hivyo sio tukae hapa tu hali ya kutukanana kusema uongo mwadhani arogo somono haleluya. Unajua hiyo ni dhambi ambayo shetani anakuonyesha sio dhambi. Mwathani agocwo mũno. Akuonagia atĩrĩrĩ tũmehia tũu rĩ twakũhenania. Mwathani agocwo mũno. Changanya. Yesu apendi changanya. Bwana asifiwe. Yesu hataki mtu ambaye anachanganya. Uongo kidogo, wifu kidogo, Bwana asiwe sana. Hii mambo yote ambaye yanatusumbuka, wapendwa, ni lazima tuyaondoe katika jina la Yesu. Bwana asiwe sana. Ni kwa sababu tulikufa na tukafufuliwa pamoja na Kristo. Na mioyo yetu imefichwa ndani ya Kristo. Na wakati akayedhihirishwa, tutapatikana pahali pale. Mwathani arogocwo. No wakati menyaga atĩrĩrĩ tũmehia tũtũ tũnini tondũ tũngĩhĩtahĩtano-inĩ tuko kwenye mbiu na ni lazima tujitwike yale ambayo tuyafue mwathani agocwo mũno no mũhaka tweherie maũndũ macio mothe nĩgetha nake Kristo ahote gũtuona hamwe na ithuĩ rĩtwa rĩa mwathani rogocwo Bwana asiwe sana amen haleluya. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nimekuja mbele zako. Unisaidie. Uachana na ile dhambi. Ikiwa ni dogo. Ama ni kubwa. Nisaidie kuachana naye. Katika jina lako Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Hiyo ni maombi mazuri. Amen. Praise the Lord. Ni kwa sababu tumesungukwa na mambo mengi ambayo yanatufuata. Unajua shetani huwa anatufuata kila wakati. Na angetaka tuotoke kwa mbiu. Amen. Hivyo huko niko shetani yendaga. Hapo unagia tu nini? Hiyo sio jambo la kushinda tu. Sio tu roho tindo kumakia. Lakini katika machoni pa Bwana, hiyo ni jambo kubwa. Na ndiposo Paulo akaambia hawa watu wa Kolosai, hiyo mambo yote muachane nayo. Mwathani agocwo mũno. Amen. Sitaki muniache, sasa nataka tuombe. Hiyo ibada imewatosha katika jina la Yesu. Amen. Praise the Lord. Amen. Kitu kigogo ndicho nyuma lake. Hilo neno ni neno sasa. Bwana atawasaidia kuyatekeleza. Amen.